Tumewapa TBA miradi mingi, ni kwamba kama nilivyosema uwezo wao ni mkubwa kwa sasa. Kwanza wana timu nzuri, na kilichotupa matumaini kubwa, tumeanza lile jengo la nyumba ya katibu tawala wa mkoa. Utekelezaji umetekelezeka kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hata hii miradi mingine inaendelea inatekelezwa kwa hali wa ubora wa hali ya juu sana, na wanatoa ushirikiano. Kwa hiyo tunakuwa nao muda wote pale ambapo tunahitaji marekebisho, tunaona kwamba kuna marekebisho, tunasaidiana, ni watu ambao ni wasikivu. Kwa hiyo kazi inaendelea kwa kweli kwa ubora wa hali ya juu sana. Mnapokuwa mnatoa miradi hii, msiache kuapa vijana wetu wa Mtwara, wale ambao ni loko, wale ambao ni wenyeji, ili waweze kufaidika na ujenzi na uwepo wa TBA, kwa sababu kwa kufanya hivyo baadhi ya mapato yanabaki kwa wananchi. Mnatumia force account kama njia ambayo serikali tumeamua kuitumia, basi miradi ambayo tunaenda kuitekeleza iwafaidishe na wananchi. Nimeona pale Mkunwa ambapo mnajenga jengo la mahakama, jengo la makao makuu ya halmashauri, mmeweza kuwashirikisha wananchi wa pale na wale ambao wanaishi katika maeneo ya pale. Muendelee hivyo hivyo katika miradi mingine yote. Mwisho niombe maliza kwa wakati miradi yetu. Nashukuru. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru na niwapongeze kwa ushirikiano mzuri mnaotupatia na kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutoa utaalamu wenu katika kuboresha nyumba na makazi mbalimbali ya serikali. Nashukuru sana. Na sifa kubwa ambayo tumeiona mpaka halmashauri ikaamua tuwape TBA, ina wataalamu karibu wote. Unaweza kukuta sisi tuna mapungufu, lakini kwao kwa TBA Mtwara wako na wataalamu. Tuna wataalamu wa majengo, tuna maengineer. Na faida kubwa tulioipata, walitusaidia katika kufanya upembuzi wa mradi. Walitusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sisi kama council tuna mhandisi mmoja tu kwenye idara na msaidizi wake technician. Sasa hilo ni changamoto kidogo, lakini kwa kupitia TBA wametupa ushirikiano mkubwa sana, na tunaahidi watakapomaliza majenzi hayo, na sisi kama tutakuwa na miradi, basi hatuna budi kuwapatia. Nashukuru sana. Kipekee kabisa ni wapongeze watu wa TBA kwa namna walivyoendesha huu mradi. Kwa kweli huu mradi 100% wananchi wa kijiji cha Mchichira na kata ya Mchichira wamenufaika, na tarafa nzima ya kwa ujumla ya Mchichira, kwa sababu tofali zinza hapa hapa, ukiangalia mfuko wa simenti wamemchukua aliyopata tenda ni kutoka katika kata hii ya Mchichira, lakini mchanga umetokea Lukokoda ambao ni tarafa ya Mchichira. Kwa hiyo hata wajenzi wale wasaidizi wa hapa wametokea hapa hapa Mchichira. Kwa kweli tumeona huu mradi umekuwa ni jamii, ni wa jamii, umebebwa na jamii, na jamii ndio iliyoshiriki kuona kwamba huu mradi unakuwa ni wa kwao. Ni sifa za pekee kwa TBA kuendesha mradi kwa namna hii. Kwa jengo hili la TBA kwa kweli na mengine utofauti unaonekana. Siwajui wale waliojenga huko nyuma, lakini ukiangalia ubora wa jengo hili lilopo sasa hivi na majengo yaliokuwa ya nyuma, ingawa muda umetofautiana kwenye ujenzi, lakini jengo lipo vizuri. Na tunaomba serikali yetu iendelee kununua vifaa vya ujenzi Mtwara, wasio wanatoka hapa wanaenda nje ya Mtwara au Dar es Salaam, sababu wakienda Dar es Salaam au mkoa mwingine watakuwa wananufaika na sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo kama mradi uko hapa, basi wanunulie hapa vifaa, sio watoke hapa waende Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli sana kwanza kwa hilo kwa serikali, kwa sababu nadhani huu utakuwa ni mradi labda wa force accounts. Hizi force accounts zinatusaidia sana, kwa sababu zamani hizi hazikuwepo hizi. Yaani kama TBA labda ikitaka vitu ilikuwa inaenda kununua Dar es Salaam, wanakuja wanaleta huko. Lakini siku hizi uongo, wananunua pale pale kila kitu kidogo kidogo, wananunua na sisi tuna supplier vitu, tunafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo kila kitu naona kinaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali hii sikivu kwa miradi hii ambayo wanatuletea, kwa sababu sasa hivi miradi ni mingi. Yaani miradi yani ni mingi kweli kweli. Yaani ni wewe tu labda mtaji wako vipi, lakini miradi ni mingi kweli kweli. Tunafanya kazi, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda na kodi zinalipwa.